What's up my people? Karibu tena kwenye lile show la Kinoma. Na leo basi tunataka tuangalie history ya watu kugongwa na kuzua mashamba. Kuna history ya kampuni ya Lesedi Developers. Watu wengi wamejitokeza wakisema waliweza kulipa pesa wakawa wanunue mashamba, wengine wanunue manyumba, lakini mwishowe wakapata kwamba labda ni kama wanakoniwa, sababu wengine walienda wakapata hakuna shamba ambalo walikuwa naambiliwa. Na sasa baada ya kutafuta ama kurequest refund hawakupatiwa hizo pesa. Lakini wengi wanateta, wanasema walipata hizi adverts kutokana na influencers ambao walikuwa melipwa na hii kampuni ya Lesedi wa influence watu ndo waweze kununua mashamba pande za Mudhara, pande za Nakuru. La, nimeweza kuzungumza na influencer ambaye alitumiwa na Lesedi, anaitwa Muigai wa Joroge. Muigai wa Joroge ni baadhi ya wasanii wakubwa sana kwenye muziki wa Kikuyu, na nimeweza kuzungumza na yeye, lakini yeye anajitetea, anasema yeye hakuuza shamba pande za Mudhara ambako kuna shida. Anasema yeye aliuza mashamba pande za Matu na Kilimambogo, na watu wa huko tayari wamepatiwa title deeds na hawana shida yoyote. Lakini pia anasema ikiwa kuna watu ambao waliuziwa mashamba kwa jina ya Muigai wa Joroge na naona wamekoniwa, atawatetea. Hebu msikize. Ewe na ya haduga akokwe mbara na kiri diare party ya diare data party oro wangu kugo no tugebe iria we didie ejeni na gutiri mundu na genebe ni ya na mundu anaga na ndu wa mature no ni gire oro ya na jira na tore jo ni ndedi okay regi muno ni ihinda riaku. Ndio hivyo, hiyo ndio story ya Muigai. Anasema yeye ako msafi kama pamba, lakini anasema atawatetea wale ambao wanathani waliibiwa kutokana na jina lake na nikana kwamba wamepoteza pesa zao. Lakini Muigai, tukiangalia kwenye post za Facebook ambazo zimewekwa na hazijafutwa, nimepata kuna picha ambayo yuko pande za Mudhara, Juja. Lakini hapo mahali ambapo Muigai yuko ni mahali ambapo kunauzwa nyumba, nyumba za bei rahisi sana, two bedrooms zinauzwa bei rahisi sana kama less than 2 million hivi. Na Muigai ako kwenye hiyo picha, na kuna baadhi ya watu ambao wanateta, wanasema wamekoniwa na hizo nyumba. Okay? Pia Muigai yuko kwenye picha ya Kiegei Mugawana Nairobi, wako kwenye hiyo picha wakiwa pande za Kabati Murang'a. Hii ya Mudhara wako na Karagwa Muraya, wako naye huko pande za Mudhara, lakini yeye amesema hakuuza mashamba pande za Mudhara. Okay? Sasa watu wamewatag sana kina Karangu wa Muraya, kina Mothe wa Nairobi Guka Kiegei, wamewatag sana, wanasema hawa ndio walitumiwa kuinfluence watu waweze kununua mashamba na kampuni ya Lesedi. Lakini mimi ningeomba wale ambao wananunua mashamba, tafadhalini, mnafikanga tu kwenye ofisi za mashamba, mnaangalia kama lile shamba ambalo mnauliziwa liko halali, liko sawa, liko clean, kwa sababu ukiweza fika kwenye hizo ofisi unaweza ukaambiwa hii shamba kuna mvutano kati ya hii kampuni ama na hii kampuni ama hii familia na hii familia. Lakini most important, pia tunauliza gava pia iweze kudigitize story ya kuuza mashamba, story ya transfers za mashamba, ndio watu waache kukoniwa na kuziwa mashamba. Asante sana, zidi kusubscribe, zidi kuwatch. Hii ni WhatsApp TV. Kindly remember to subscribe.